yaku jeshi ciothe nĩ ciakuna borithi ona Mwariti Muthiru nĩ iraugĩte igeka ũguo igerete mbele yaku ukasoka kero mtukufu rais ndege wanaopita mbele yako ni ndege wetu wa kivita wanaendeshwa na vijana mafunzo hapa nchini watapitia mbele yako mtukufu rais ukaigwa ndege view ukiumau na niwe wagambĩrĩrio ndege nimesigeagera hau ya ivaro kiraga wanaopita ni askari wa maji ukona meketi ũguo othe ukiumau ugaikoroka Soweto ukero one time Ogekatia etowe oraga mwalimu etowe orage ndege ciagera mbere yaku hendo na kuri andu mataramaka ndathire hendo muhandu itegutinda kiuga ni ha guikia kura rocine ngekora raini yaritwo tondage twende bishofu karaini kau ndakinya thae mwini na igiri uguo ndagitwo ngandikire spiritual father so ndore ngukora nimeukia na baba wa kiroho heo raini na ndeko hituke guthi kuigira raini niri ndehetwo hari andu manyonire eri uguo tumia siasa makindehe mutukatiri itu ndagwira magwa we toyo nini makitana ngia shiko ikendito humbwa nini mnapitisha watu makiro huyu ni bishop hapa si kanisani akapanga raini kanisa yake kwenda toka hapo nie mareke ite mwire Ngai ngirigwo mwathani Ngai kai ndakire ngotwara ati uria ngukite kuiga ngari nganyitwo na timia ri hitukitwo ati bishop araija ni kuhe gitio like a senior like a spiritual father we koja kinya mama ugeterere hata hiyo raini amefuata ni ya K aenda kwa J todo polling station iko andikitwo maretwa alphabetical raini ndio thigo toro koja hapo ni kwa K mbarakeni kwa J Ngai na ndio dereva ni nditwarite to kuma karocini ngiuria Ngai thurana kana geikare ndogamete hau ngiona mutumia mukuru na katindikitwo na huruchia na karare hote ingiri mukiuga toa huyo atakoja ndio anapeangwa pesa ndio wanauza nchi mrudishe nyumbani kunanyesha toa huyo mkolo hapo mwantetea waroko wauze nchi toa ngiuria Ngai daro kama uguo ri mwashimwa mwe MCA akohenderoka gwikia kura akegora ndira ini ne ndugia andu gatagate thoni cia guthie na cia gucoka nicio citigite hau na ndo no mararumana mundu arudi kwa church ati ndio wanapeangwa milioni 5 wanasemanga nini atukoja marali ya kidholi kini juni nini kona voting ngapi ndoga metoko mheshimiwa wake kama gekena na mheshimiwa na kama mheshimiwa kile nyitete guoko tothi bishop magichukua gekoroda igerio gehora ngana ruo tono mona ta magegoroko leo getu akuma nikimakengerera bishop anyesha kidole mevote nikigacha komoni ya kiara hehe de kinyaga ugekwo thoni hari ogutute ni ugutio but that should not make you go back. Oh yes. That should not make you go back. Oh yes. That should not make you go back. Oh yes. What is there is damadino yetereire ociare ere kana